Utana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Sambili asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na sambili asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kunipatia nafasi kuonana na watoto wako Jumatano ya leo. Nakushukuru kwa sababu ya safari ambayo wametembea na ambayo mimi pia nimetembea. Na kwa neema yako nilikuomba kwamba nifike hapa ili watoto wako wapokee miujiza. Na kwa heshima kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, natamka kwa kinywa changu kwamba neema itoshe kwa kila maisha, kila mtu. Kila mtu aliye hapa, vile wengine wameshuhudia, apokee ushuhuda wake. Na kuomba mfalme wa amani kwa heshima kubwa kwamba kila mtu aliye hapa aondoke akiwa tayari kuzungumza makuu yako. Kile alichokuja kukutafuta apate. Roho Mtakatifu atembee na watu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Nafasi nyingine tena ni wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu nisikie wale wanafuraha kwamba nimefika, nimejikaza, sema amen. Kumbe mna uwezo, lakini mnajaribu tu. Jamani, mna uwezo wa kumuinua Yesu kwa sauti zenu. Na mbona nasikia sauti zenu, mkiamua hata shetani ataondoka mpesi upesi. Hebu sema amen kwa nguvu ya kuondoa shetani hapa. Amen. Amen. Nimekuwa kwenye shughuli ya kanisa Nairobi, nimekimbia kwa sababu niliambiwa kwamba mmefika. Na nikamwambia Mungu kwa sababu nilikuwa nimeweka ahadi na kwake kwamba nitawahudumia watu wake kila siku ya Jumatano, imebidi kwamba nifike. Itakuwa muujiza mkubwa iwapo utaondoka hapa bila muujiza. It will be a miracle for you to leave this place without a miracle. I am telling you, God is here. And everyone that is here will leave this place with a miracle. Amen. Hallelujah. Muko tayari kwa miujiza yenu? Biblia, maana mimi ni mwalimu wa Biblia. Biblia inasema kwamba shida zote za wanadamu zinatoka kwa shetani. Kwa Ibrania 2:14. Shida zetu zote, ukisikia ni uoga, ni magonjwa, ni umaskini, ni matatizo ya haina yoyote, shida hizo zote combined zinatoka kwa mtu mmoja, shetani. Anaweza akatumia watu wake, anaweza akatumia majini, anaweza akatumia mapepo, anaweza akatumia mbinu zozote, anatumia wanadamu, wachawi na wengine. Lakini chanzo cha matatizo ni shetani. Na pia Biblia hiyo hiyo, Yakobo 4:7 inasema tumkatae huyo shetani. Kwa hiyo mkutano wa siku ya leo ni wa kumkataa shetani. Yeye na kazi zake, na magonjwa yake, na matatizo yake. Yaani kama kuna chochote cha shetani kwa maisha ya mtu anayenisikiliza, kitaondoka na wewe utaondoka ukiwa sawa. Ambia neighbor, ndio maana pastor amekuja. Mwangalie tu na umwambie vizuri kama wewe si mchawi. Mwambie ndio maana pastor amekuja. Na mwambie ndio maana tuko hapa. Huu ni mkutano wa kushinda shetani na matatizo yake yote. Na magonjwa yake mangapi? Yote. Ndio maana ya huu mkutano wa Jumatano. Huu si mkutano wa upumbavu au wa misa takatifu, hapana. Ni mkutano, ni operation ya kimbingu. Ya kumwambia shetani, tunakujua, tunakufahamu, tumeona vile unafanya, lakini leo tunapangua one by one. Ndio maana ya mkutano huu. Kwa hiyo kama kuna mtu mgonjwa hapa, haijalishi ni kansa ama ni magonjwa yaliyotumwa na wachawi, vile Zaburi 91 inasema yataondoka.
Kuna mtu anaongea naye ainue mkono aseme amen. Salimia neighbor mwambie you getting out better. Sikia Biblia inasema kwa Kiingereza resist the devil. Maana yake ni kwamba sisi tuliookoka tumepewa uwezo wa kumshinda shetani. Patia neighbor i5 mwambie tayari umeshinda. Na i5 yani lazima nisikie kwa sauti. i5 hakuna i5 ya sign. Lazima nisikie kwa sauti. Hallelujah. Hallelujah. Sikia. Ukitaka kushinda shetani permanently, Biblia inapeana formula iko simple. Inasema Ufunuo 12:11, walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ndio maana Matendo ya Mitume 4:12 inasema hakuna jina jingine ambalo kwalo sisi tunaokolewa isipokuwa jina la Yesu. Yule mtu anampenda Yesu aweke smile. Sitaki mama mengi smile tu. Yaani korokin tuli morogi smile ana amintu kaki. Smile yuka ya tu abuena ile smile. Hebu angalia naipa macho yake kuna mlani mtu ana smile amani. Mwambie usituletee shida. Pia Yesu makofi mazuri bwana. Inasema walimshinda. Sema tulimshinda. Nasema tena tunamshinda. Na tutamshinda. Sema tulimshinda. Tunamshinda. Na tutamshinda. Amen. Mambo ambayo shetani alikufanyia siku ya jana na siku zilizopita tunamshinda. Yale anataka kufanya leo tunamshinda. Aliyopanga kesho tunayapangua kwa jina la Yesu. Siwezi kukimbia kutoka Nairobi kuja hapa. Nimeambia Jemo leo nimeendesha gari kutoka Kisumu exactly 1 hour 5 minutes mpaka hapa. Kwa sababu lazima tushinde shetani. Zamani singeenda hata mbio, alikuwa ananiwekea ajali. Leo mimi ndio namwekea anga ajali. Wale wachawi wako responsible kwa shida yako, nimewatumia ajali hapo. Wagongane wenyewe. Wagongane wenyewe kama ni ukweli ifanyike. Amen. Tulimshinda. Tutamshinda. Tunamshinda saa ngapi? Leo. Tena tutamshinda. Kwa hiyo leo tunaanzisha ushindi ambao ni wa kudumu. Miujiza ya kudumu, uponyaji wa kudumu, ukombozi wa kudumu, wokovu wa kudumu. Unaokoka leo, kesho tena utakuwa umeokoka. Kama ni pombe unaishinda leo, kesho hautakunywa. Na shetani na watu wake wanisikilize kwa makini, mambo yamebadilika. Ile shetani angefanya ni kukusudia usifike. Lakini umefika, tunasema karibu. Kama aliiba bwana yako atarudisha by force by fire. Bahati mbaya kwa shetani. Bahati nzuri kwetu. Sikia sauti ya Bwana inasema ambia hao watu madeni yao yatalipwa. Amen. Kama shetani kwa bahati mbaya alikuwa amefunga maisha ya mtu hapa au akafunga njia za mtu kwamba usipate kazi, usipate promotion, hiyo it is already terminated and canceled. Ninaelewa mamlaka. Yesu alisema believers shall be given power. We are speaking by power and authority. Amen. Angalia neba mwambie siku yako ndio hii. Mwambie leo ndio siku yako. Asemaye kesho ni muongo. Mube i5 mwambie tumbo lako limepona. Miguu yako imepona. Hiyo kansa imeenda. Mwambie yule mgonjwa kwa hospitali anatoka. Unaamini hilo limefanyika useme haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo inasema they overcame the devil by the blood of the lamb and the word of their testimony. Kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sikiliza mtu wa Mungu. Shetani ukitaka kumshinda kwa rais, shortcut. Ambia never shortcut. Hiyo ni mwa Kenya nawapea. Kuna mitiani nataka muipie. Shetani akileta mitiani na majaribu, nataka muwe na shortcut ya kupita. Ambia neighbor sikiliza hiyo mwa Kenya.
Ukitaka kushinda shetani kwa shortcut ni ushuhuda. Ndio maana wale wanatafuta watoto wajoshika mimba, after today you will conceive. Wale hamjawahi ona nyumba nzuri kwenu, by the power, the prophetic grace upon my life, itachengwa. Hallelujah. Wale hamjawahi endesha gari ama haijawahi onekana kwako, by the anointing upon my life, you shall drive. Dan, nina furaha kwa sababu ninaelewa kitu ninaongea. Ninaelewa mambo ya shortcut ya kushinda shetani. Testimony, ushuhuda wako. Ndio maana Mungu anataka kila mtu awe na ushuhuda. Daudi anasema, nitayasema makuu yako mbele ya watoto wako. Na inasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda. Lakini ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni matokeo ya muujiza. Kwa hiyo inamaanisha kila mtu aliye hapa hata mshinda shetani tu kwa ushuhuda, lakini kwanza process inaanza kwa muujiza. Kwa hiyo everyone that is here, prepare for a miracle. Ndio maana nilisema it will be a miracle if you leave this place without a miracle. Yes, how can it be? Yani igo era bega kone orwa otabuga tike kone ekine ga kone. You can't leave this place without a miracle. Yes, hata kama ni mifugo, kama huyo mama amesema kuhusu ng'ombe, nikifika hapa, hata kama ni ng'ombe unanunua wanakufa, wewe hesabu kuanzia leo ni tarehe ngapi? 40 na ngapi? Tarehe 47. Ni tarehe 7. Mwezi wa ngapi? Andika tarehe 7, mwisho wa matatizo. Andika neno hilo ni la kinabii. Andika tarehe 7, mwisho wa matatizo na mahangaiko. Jesus brings an end to the things of the devil. Ukisikia Yesu amechukulia hiyo kitu, ujue shetani ameachilia. Yesu hawezi kuendesha gari ambayo shetani ni abiria. Yesu ana shida, anaweza endesha. Shida ni kwamba shetani hawezi kuvumilia kwa mahali Yesu yuko. Na vile nasikia ndani yangu ni kama Yesu ameyachukua maisha yako. Bono shetani atakiondoa mwenyewe, because when Jesus takes over, the devil must give out. He must give way. Must give way. Ile uoga ya shetani inaisha. Hayo matatizo, sikia. Huyu anaongea na wewe. Kuna siku nilikaliwa na shetani na maisha yangu yakakuwa magumu. Wanaambia watu kila mahali. Lakini tangu nielewe Yesu na nikampatia nafasi, aka take over, I have never seen the devil try. Ni kama wakati mwangaza umeingia. Mwangaza auambii giza ondoka. Giza linaelewa kwamba hapa mwangaza umeingia. Giza inaondoka peke yake. Na ndio maana leo vile tuko hapa, kwa jina la nani? La Yesu. Atakayejiondoa kwa lazima ni shetani. Amen. Hata hiyo kesi ya shamba alikuwekea inasambaratika. Yes. Nasikia roho ananiambia kuna watu wamesingiziwa, wamewekewa mambo ya uongo, yamefunjika yote. Hallelujah. Ambia neba, you need a miracle. Yeah, unajua mtu wa Mungu wesi kuwa na ushuhuda bila muujiza, si ndio? You cannot have a testimony without a miracle. Na pia Biblia inafundisha that you cannot have a miracle without faith, isn't it? Yeah, Mark chapter 6 verse 5 and 6 inasema Yesu alishindwa kufanya muujiza maana walikosa imani. So you cannot. What you require is a testimony, but this testimony will come as a result of a miracle. Unahitaji ushuhuda, lakini huo ushuhuda ni matokeo ya muujiza, na huo muujiza ni matokeo ya imani. Amen. Na imani ni matokeo ya mhubiri. Ndio maana nimekuja. Ningesema ingia hapo muondoke, ningeambia pastor waambie wamepona waende. Lakini imani ni matokeo ya mhubiri. Na huyo mhubiri si mhubiri wa kunyamaza, ni mhubiri wa kusema. Ndio inasema Warumi 10 mstari wa 17, imani uja kwa kusikia, na watu husikia wakati mhubiri anawaambia habari za Kristo. Na ndio maana nimewaambia mnapona kwa jina la nani? Na simupige makofi vizuri kidogo.
Amen. Na uwezi kuwa na mhubiri wa aina yangu bila Mungu. Hiyo ni Warumi 10 mstari wa 17. Na Biblia inasema Warumi hiyo 10:13 kwamba hao wahubiri lazima wawe wametumwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. So baada ya leo mnaondoka na ushuhuda. Lakini huo ushuhuda kitakachosababisha huo ushuhuda ni muujiza. Kwa hiyo kila mtu aliyeketi hapa utegemea muujiza. Amen. Hallelujah. Kwa sababu muujiza kulingana na Waebrania 2 mstari wa 4 ndio ina confirm. Ndio ina confirm uwepo wa Mungu. Na Mungu hawezi kuwa mahali kukosekane muujiza. God cannot be in a place and there's no miracle. Ndio maana watu wote waliokutana Mungu anasema kumbe Mungu alikuwa hapa na sikujua. Wengine waliona malaika wakibanda wakishuka. Wengine wakaingia kwa birika la machi wakapona. Wakasema kumbe Mungu anakuanga hapa. Hello, ambia huyo mtu Mungu hawezi kuwa mahali kukosekane muujiza. Wewe ukiona huyo neighbor hataki kuongea, tafuta neighbor mwingine. Hapa ntura wange tura. Takuwe gasa no mundo akorta. No. Ndio mtu unga moyo mkwane nga Mungu hawezi kuwa mahali kukosekane muujiza. Na sikia, unajua kwa nini mko hapa? Maana Mungu aliwatuma hapa kwa sababu yeye hanakuanga hapa. Kwa hiyo kwa maana yeye yuko hapa, basi kitakachotokea kwako ni kwamba unaondoka na muujiza. Ni kwa nini tunahitaji muujiza? Muujiza ni shortcut ya kumsusha shetani. Kwa mfano, wachawi walisema hautashika mimba. Wakuone na mimba ya twin siko kubwa. Wakwetu wachawi wakwetu walikuwa wamesema sita kwetu nyumbani kwetu akuta nunuliwa gari. Wakasema kuinunuliwa gari hata nyumba ikichengwa tutakufa. Kuna mchawi mmoja alisema omuchio yune vigongo ori bravo. Sikuishi na ndanga na brother 3. Nataka niachilie virusi hivyo walichosema kibadilishwe. Hata nyumba nilisema siwezi kujenga nyumba, walisema hatuta jenga nyumba, sijengi nyumba na jenga ghorofa. Amen. Hallelujah. Chochote walichosema kukuhusu kinabadilishwa leo. Ilisikia kuna mama mmoja alisema zamani akarahani nyumba yetu, akasema watoto wa mama yangu wavulana hawataajiriwa, hawatapata kazi yoyote ya maana. Na ni kweli, ni kweli. Nilipomaliza shule nilita, yani kazi nilingojea kwa miaka 10 sikupata kazi yoyote, lakini nilipokutana na Mungu akanipa kazi yake. Sasa watu wote wanaotaka kazi wananiambia tuombee tupate kazi. Sasa sitaki kazi, ninapeana kazi. Walisema hamutaajiriwa. Ni kweli hamwendi kuajiriwa, lakini mutaajiri watu. Watawaona magari yenu yakiajiri watu. Hoteli yako itaajiri. Kama unapokea sema nimepokea. Asa wale waliokoa nani wanasema kile walichosema kunihusu, siku hizi hata wanashanga. Hata wengine, kuna mwingine alikuja hapa kutoka nyumbani Kibirigo. Ni mama namjua. Ah, my chairman. Wao ndio walitufunga. Lakini wakati walipata nimefunguliwa kwa njia wajui. Hata wewe utafunguliwa tu. Kufungwa mmefungwa. Lakini haimaanishi hakuna ufunguo. Yesu alisema nawapatia funguo za mamlaka. Chochote mtakachofungua hapa kitafunguliwa mbinguni. Tutafungua. Walifunga lakini tunafungua. Walisema hautachenga lakini unachenga faster. Amen. Bado wameandika kwamba Desemba hii najua wakati umewashinda ukichenga. Wataanza kusema Desemba hii atamaliza, atakuja kwa chenesa. Aki ya Mungu kama mimi si nabii. Aya. Hiyo chenesa waliosema kukuhusu, baada nimekuwekea mkono itaenda kwao. Hiyo paswa. Ndiyo wajue hawajui. We serve a living God. Kwani hii kisini ya shetani ama ni ya Jehova?
dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Na huyo Mungu kwa bahati nzuri ni baba yetu, tena Mungu wetu, tena mwokozi wetu, tena mponyaji wetu. Amen. Huyo mnayesema bali zake ni rafiki yetu. Yo mama alikuja hapa, walisema tutafungwa. Wengine wakasema mimi nitafungwa, nitafanya kazi ya kuosha magari kebiriko. Sasa nikiendaga kebiriko watoto wao wananioshea magari. Yeso neruo dada. Wale wanaomchua Mungu wao, they shall walk tall. Kuna siku nilikuwa naenda pale, wananifanya ninaara, lakini leo nikifika, yule ambaye akubatishu atafute matawi. Aselieta ya Yesu. It's a powerful name. When you know the secret of this name, unatembea kwa ujasiri. Anything they give to you, you recognize it, you hand it over to them comfortably. Back to sender. Vira msa amesema. So everything. Yesu anasema roho Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta. Luka 4:18, niwaletee maskini habari njema, niwatangazie waliofungwa siku yao ya kufunguliwa, na mwaka wa Bwana umefika. Amen. Hata kwa hiyo furaha yenu peke yake naona mmeshapokea hiyo furaha peke yake. Mimi mtanisamee, mko wengi sana, hatutaongea. Na pia nimekuwa kwenye safari tangu Jumapili jioni, nimekuwa nikisimama na kuzunguka Nairobi kwa mambo fulani fulani, na kuendesha gari pia mwendo mrefu. Hata ninyi mnaelewa miguu imechoka. Mmoja wangu ndiye uchoke. Nitachoka tu kama mmepona. Hata Yesu alibeba msalaba, aliposikia kazi imeisha, watu wamekombolewa, akakubali kupumzika. Na mimi sitaki kupumzika mpaka nione kila mtu nimemwombea mwenyewe. Siku moja niliombea watu wengi, mkono ukakuwa namna hii. Mchungaji mmoja akanirumia akasema, si mkono wako umekataa, acha na wengine anointi mchungaji mwingine awekee watu mkono. Mkono niliwekea watu huko kwa uwanja, ukakuwa namna hii, ukakataa. Nikasema hiyo imekaa namna hiyo, ndio nitaendelea kuweka. Pora naona ni mkono, maana mimi ndio niliamrishwa niweke. Amen. Yes, niliambiwa niwekee wagonjwa mkono nao watapona. Ninaelewa ni nini maana yake. Na ndio nataka nifanye hivyo. Nitawaomba kwa heshima, kuna wale mngependa kunizungumzia, lakini unaona tangu Sunday tumengangana na mambo ya radio, nimengangana mengine usiku. Huko Nairobi nilikuwa na wachungaji jana, nilikosa mahali pa kuongea na wachungaji pale Nairobi, wengine wanatoka Kirinyaga. Ikabidi nikaongea na wao kwa street mpaka saa 5:30 usiku nikiwa nimesimama, kwa sababu walikuwa wamekuja, walisikia niko Nairobi, wakatokea Kirinyaga na Kiambu, wanasema nabii tuongeleshe tu neno moja tupone. Unajua hata wachungaji wanapitia shida nyingi, so I had to speak to them. It took long. Ndio maana mimi nataka mniruhusu tu, badala ya kuongea na wewe uniruhusu niongeleshe shetani. Mwinyoli omate shetani bara ba sole ebetaka ete na noyo yore taka te mongeri ba risini mwinyo na ki omonto ye sole omonyenne no musanione enchirogo toka timanyeti amaskani amanene karwe so monto yo omutiga koreta toye merimo. Shetani gago tebi gubuna farao tiga bantu bane bagende. Let my people go to serve their God. Ndio maana Mungu anasema mtakaponiabudu nitaondoa magonjwa miongoni mwenu. Exodus 23:25. You go on a chinsage. God wants to remove everything from your life so that you can worship him. Hata kama kuna watu uliacha nyumbani wanajua wewe ni mgonjwa na watoto wako, ukitaka naweza kukupea dakika 5 uwapigie simu uambie nimepona. Ikiara kwa wewe. I'm telling you the truth.
abana bao balikoja kugurira mario bakirisi bathene bona timule janda ngalibo kanche mbatebiko chi next week ekiara kwa wenda serieta lya Yesu lieta linde tiriri lile nobo bwi utatike lieta lya Yesu. Amen. Inua mikono yenu tafadhali. Baba, nakushukuru kwa sababu ya watu wote wametoka kwenye kaunti tofauti tofauti vile ulivyoniambia na wamekuja kutafuta mkono wako. Na najua wiki ijayo watakuwa wengi zaidi kwa sababu hawa wanapona, wanapeleka ujumbe na huu muujiza wao ndio utatumika kama ushuhuda wa kuleta watu wengi kwa Yesu kwako. Sasa waponye hawa, takapowawekea mkono iwe ni kutia muhuri kwamba this miracle is permanent. Neema yako itoshe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 So sitaongea mambo mengi. Nikianza kuzungumza na kila mmoja wenu tutatoka saa moja. Lakini mtaruhusu tu niongeleshe shetani. Yeye ni rais. Ni rais sana. Nikukuwekea mkono, nikishakuwekea mkono, nimempatia instructions za kutosha. Nimemwambia hapa mahali tumeweka muhuri, hii ni barua ya mbinguni imeandikwa ikakamilika. Ayerushe bintu biao obeka sokobeka. Na ndiba karus, hata kama ni ile inakuja kwa nyumba, hata kama ni ndoto anakuletea za watu wamekufa na kasi haiendi, hiyo itaishi. Ila tu nataka wewe ufanye kutoka ndani yako. Ni kitu kimoja tu na kuomba. Umwambie Mungu kutoka ndani yako akusamee. Na makosa ambayo anataka akusamee sio dhambi. Makosa ya kupea wachungaji pesa wa kuombe peke yake. Hiyo tu ndio inasuyanga Mungu. Hii pesa mnatoanga sadaka na kununua upako na kibaba kwa nyira kagose. Wale mnanunuanga upako, mnanunua andika chifu, mnanunua machi, mnanunua, mnapeana pesa pastor akikuombea. That is the killer of every miracle. Hiyo nayo mwambie Mungu nisamee, maana ni nyakati za ugumba. Si Biblia inasema nyakati za ugumbafu Mungu ujifanya kwamba aoni. Matendo ya Mitume 17:29-30. Nyakati za ugumbafu Mungu anajifanya aoni. Na watu wa Mungu siku zote kulingana na Hosea 4:6 wanapotea kwa kutojua. Lakini Mungu usamee watu kwa kutojua. Lakini wakati amekupea ufahamu. Anasema kwenye Mathayo 10:8, wagonjwa muwaponye, wenye ukoma muwatakase, wafu muwafufue, walio na pepo muwakomboe. Mmepewa bure na nyimebeeni bure. Ambia neighbor upako ni free. Mwambia handkerchief ni free. Machi ni free. Anointing oil ni free. Kila kitu ni free. Yes. Kisikia ukinunua ujue umechingiza mwenyewe kwenye shida ya madeni ya kiuchumi. Usikubali kununua chochote. Kama niandika jibu ya upako tutasitua tunasiombea hapa leo simeisha. Wale hawana mwache namba ya simu, tutawapigia mche mchukue. Kuna kazi yake. Maji nafikiri chumba siliisha, lakini mnaweza chota hapa. Hii mtu Mungu alitupea. Hii ni ya free. Wale watu ni wageni. Kuna mtu hapo unatiririka. Hapa mahali tumelima foundation ya kanisa. Niliuliza Mungu ni machi gani haya, akasema ni birika. Watu wachote wapone. Kama uko na mafuta umenunua, nitayawekea mkono free. Kwa sababu gani? Ukiuzisha pesa kwa mambo ya upako, unainterfere na mambo ya mbinguni. Simeon ni mchawi, aliambia Petro, wacha tukupea pesa kidogo utupatie upako. Akaambiwa aenda kusimu na pesa zako. Maana karama ya Mungu hainunuliwi. Paulo watu wameleta handkerchief kwake wakapona, wanagusa mwili wake. Matendo ya Mitume 19:11 wakapokea miujiza, lakini akuambia maana mumegusa na handkerchief leta 100. Hapana, mkatae. Watu waliotumwa na Mungu wanajua gharama ya upako sio school fees. Mimi nimelipa school fees nikasoma kama mchungaji, lakini roho wa Mungu nilipewa free. Upako nikapewa free. Nehema nikapewa free. Wito nikapewa free. Na nikaambiwa nimepewa free na mimi nipeane free. Amen. Kuna mtu amenikasirikia, maybe ni mke wa mchungaji na mnaokotaga pesa. Mtakuwa maskini. Wewe ngojea, kuna siku inakuja hapa mbele. Watu wote na wachungaji wakubwa na wadogo tutapiga raini mbele za Mungu. Tukisema tunaingia mbinguni kwa maana tulifanya miujiza. Lakini sauti itatokea kwa wengine itasema hondokeni. Sikujui. Maana uku tena mapenzi. Lakini wengine tutachetetea, tutasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Yesu atasema siku ile mkifanya miujiza amukufanya mapenzi ya baba yangu. Mapenzi ya baba yangu ni gani? Kufuata maagizo ya neno la Mungu.
ninajua kinachozuia watoto wa kweli wa Mungu, very genuine children of God, kinachowazuia ni ukosefu wa ufahamu. Yesu mwenyewe alisema Mathayo 22:29, akasema mnapotea kwa sababu amjui maandiko wala nguvu ya Mungu. Amjui maandiko. Maandiko yanasema mmepewa bure, beheni bure. Ni nini nakuponya mzee wangu? Kwa kupiwa kwa Yesu umepona. Ndio maana msamaria mwema aliambiwa, Yesu akasema huyo nimelipia gharama, mumtipu, na kama kutakuwa na pesa zaidi msimuitishe yeye, mtaniitisha mimi. Kama kuna kitu Yesu achalipia kwa uponyaji wako, ni yeye tena atalipia. Hakuna mwanadamu ana hiyo capacity. Pesa yako haina uwezo huo. Kama pesa yako ingekuwa inaweza, haungekuja hapa. Umekuja hapa kwa sababu pesa yako imeshindwa. Amen. Halo. Kuna kulikuwa na mwanamke alitokwa damu kwa miaka 12. Biblia inasema alitumia pesa yake yote kwenda kwa washauri na kwa waganga na kwa wauguzi, lakini hakupona. Alipokuja kwa Yesu, akaguza nguo yake, akapona. Yesu akasema, nasikia kuna mtu ameniguza, maana nguvu imenitoka. Mwanamke alipokuja, Yesu akamwambia, mama, umelipa ngapi kwa wanafunzi? Hapana. Akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Wakisi na watu wa maeneo haya ya Kenya, tuponywe kwa jina la Yesu. Yeye nikikwekea mkono, ujue kwamba roho ya umaskini itaondoka kwako. Jambo la pili, roho ya magonjwa itaondoka. Na jambo la tatu, wakati Mungu anakuinua na kukutachirisha, ujue huo utachiri anaokupa yeye ataulinda. Kwa hiyo kutakuwa na power of protection upon your life. Kuna mtu anaamini mambo haya yatatokea, ainue mkono aseme amen. Siniombe mlipanga watu namna gani? Hawa ndio naombea kwanza. Tafadhali mtakuja kwa madhabahu niwawekee mkono hawa. Vile mlikuja, wa pili ni gani? Asanteni. Njoo hapa. Njoo tupange laini moja hapa, na tukifanya kwa haraka kuna vile mtanisaidia. Na usisimame nyuma ya mtu mwingine. Usisimame nyuma ya mtu mwingine. Amen. Yesu afanye kwa jina la Yesu. Mama, mbingu ionke mema juu yako. Mbingu inana mema. Wanaojaribu kukupiga vita washindwe kwa jina la Yesu. Mbingu. Huyo kijana aliniongelesha siku nyingine, nikafaa kumwombea Mungu akutendee. Hii kasi unayotafuta ipatikane kwa jina la Yesu. Shetani ameshindwa na kasi yake. Hebu leta kidogo. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana, lakini ninaimaliza. Achana na hiyo. Toka kwa jina la Yesu. Mbingu inena makuchu yako na familia yako kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akutendee wema kwa jina la Yesu. Mama, hiyo imefanyika. Ukiona nimekuwekea mkono mzee wangu, Yesu atende kwa jina la Yesu. Mama, hiyo kwa ugonjwa iende. Toka. Yo inatoka. Thank you. Hebu mleta hiyo mama kidogo. Lakini toka. Achana na mama. Wacha kuangaisha maisha mama. Kwa jina la Yesu Kristo. Utana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Sambili asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi, na sambili asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni, na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii.